Na mimi nashukuru hao wabunge kwa sababu wamesema mambo ya ukabila. Hao wamekuja Mosov kupenchmark, kufanya kazi kutoka constituency nyingine mpaka nyingine. Na sisi tumewauliza, unity ya inchi ni muhimu sana kuliko mtu binafsi. Mtu ambaye anachitakia makuu, wacha hao wabaki, waje watuulize kura siku za mwisho. Hao wabunge ambaye wanafanya kazi ya taifa kuunganisha wa Kenya, sisi wakaaji hapa tunawapongeza.